Habari, hapa tuna blender za Nikai ambayo hii ni NB 1705 na hii NB 1717T. Tunaonyesha mfumo wake wa lock na matumizi. Hii kwenye Nikai kuna kuwa na lock tu za kawaida ambazo unaweza ukazungusha na ikakava, lakini inatakiwa mpaka uitight sawa sawa ili kwa matumizi mazuri. Kwa hiyo hakikisha unapoweka jagi iwe imetight na imeingia kwenye hizi lock ambazo zitakuwa ni usalama kwa matumizi yako. Hapa nadhani itakuwa ipo tayari kwa ajili ya kutumia. Itaweka vizuri. Na kwenye hii inakuwa na lock system pia ambazo ni hii hapa. Kwa hiyo unapotakiwa kuweka jagi yako hakikisha imeingia kwenye hii lock ndio iweze kufanya kazi. Hapa imeingia kwenye lock ambayo itawaka, lakini kama haitakuwa kwenye lock haitoweza kuwaka. Kwa hiyo hakikisha jagi yako ukifunga ina tight mpaka mwisho ili iweze kufanya kazi. Asante.